Tarehe 20 mwezi wa kwanza 2023 ni siku tuliokuwa tukinyemelea. Sasa imewadia. Ni siku ya baba lao, kaka lao, jemedari lao. Ni director mashuhuri, director One.T. Anayo furaha ya kukualika kwenye harusi yake itakayofanyika pale nyumbani kwao, mtoni mwisho wa daraja. Na itaongozwa na watu mashuhuri kama vile Yahya bin Ali sambamba na crew ya malkia wa Kaswida, yani Ukhty Sau kutoka Shamsia Mahonda. Apo chacha. Bila kumsahau team zima ya skoti yake. Ukigeuka kushoto na kulia ni watu kibao. Vile vile watakuwepo Mr. Ibu photographer, Chirazo photographer, Safety photographer, Sula Sky photographer, Motoi photographer, Director Hans Elvis, Director Kalu, Director Grand Fix, pamoja na Director Bob Adan. Na kwa upande wa decoration itasimamiwa na Mafli Decoration. Na special guest ni Alpha Halim. Acha woga wewe. Director One.T ni kiboko ya director. Jipange.